Mstari wa 13 hadi 20. Walipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, Yesu akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Baadhi yao husema Yohana Mbatizaji, wengine Elia, na bado wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawauliza, hata hivyo ninyi mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, mwenye furaha ni wewe Simoni mwana wa Yona, kwa sababu mwili na damu havikukufunulia hilo, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Pia ninakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani tayari litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani tayari litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Litumie kutufunza uliokusudia leo. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Tunaendelea na series yetu ya mafunzo kutoka kwa maisha na huduma wa Simoni Petro. Tumefika sehemu ya 4, sehemu 3 tumezifanya. Jumapili iliyopita tulifanya sehemu ya kutazama, kujifunza kutoka kwa Peter ama kwa Petro ya kwamba alikuwa mchapakazi. Na Mungu wetu anatarajia tuweze kupatikana katika kazi yake na kazi zingine, kwa sababu amekusudia ya kwamba tutabarikiwa tunapofanya kazi, mikono yetu itabarikiwa na pia jamii zetu zitabarikiwa. Mambo mawili tulisema Jumapili ya kwamba laziness is sin, because like any other sin it separates us from God. If God is a worker and we are not found working, we are separated from him and so we are sinful. Tukasema pia lazy people tend to be liars. Waongo wanatafuta sababu ya kuweza kueleza mbona hawashughuliki, hawafanyi kazi. Na hivyo basi tukasema Mungu ametuita, anatarajia tuwe tukichapa kazi. Leo tunaenda katika sehemu ya 4. Kichwa cha ujumbe wa leo ni swali: je, unasema mimi ni nani? Who do you say I am? Yesu anatembea katika Kaisari ya Filipi, na anaongea na wanafunzi wake akielekea katika mji. Na katika ile hali ya kuenda, anawaengage katika mazungumzo. Na Yesu anauliza swali, mahali tumesoma, anauliza watu kule nje, wanasema mimi ni nani? Unajua, ukitaka kuelewa hali jinsi mambo yalivyo, uliza watu kuhusu mambo ya watu wengine. Watu ni wepesi kusema mambo ya watu wengine. Na Yesu wakajibu kwa haraka ya kwamba wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema eti wewe ni Elia, na wengine wanasema wewe tu ni mmoja wa wale manabii ambao walitarajiwa watakuja. Lakini Yesu alipouliza swali very specific, akasema nimesikia yale watu wanasema, lakini na nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi ambao tunatembea nanyi, mnasema mimi ni nani? Basi swali likija very specific, watu wanakuwa ni wachache. Lakini hapa ndipo tunayempata yule ambaye tunajifunza kutoka kwake, kutoka katika maisha yake na huduma wake, Simoni Petro. Kwa sababu wanafunzi wengine walikuwa sawa na kama mimi na wewe, ukiulizwa mambo ya watu unaweza eleza sana, lakini yako mwenyewe unakuwa kigugumizi. Yesu akamuuliza Simoni Petro
akawauliza wanafunzi, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Hapo ndipo Petro peke yake akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Mesia, wewe ndiye uliyetumwa. Wewe ndiwe ambaye umetoka mahali kuna Mungu aishie. Kuna watu wana miungu mingi, kuna watu wanaamini miungu mingi. Lakini Simoni akasema, ulikotoka Yesu wewe, kuna Mungu aliye hai. Na wewe ni mtumwa wake. Wewe ni mjumbe wake. Kumaanisha ya kwamba alipomuita Mesia, na Wayahudi walikuwa wakisubiri Mesia atakayekuja kuwaokoa kutoka katika minyororo ya wale walikuwa wakiwa wakiwagandamizi wale wa Wagiriki, wale ambao walikuwa ni government ya Rome, wa Rome. Na kwa sababu walikuwa wanasubiri hivyo, walitarajia mkombozi. Na Petro anaposema wewe umetoka kwa Mungu aliye hai, kwa maneno mengine Petro anasema kwamba wewe ni zaidi ya manabii wale wa kitambo, wewe ni zaidi ya Elia, wewe ni zaidi ya Yeremia, wewe ni zaidi ya Yohana Mbatizaji. Anasema wewe umetoka kwa Mungu aliye hai. In other words, Petro anatusaidia kujua ya kwamba wapendwa, Mungu yuko hai. Kuna uwezo, inawezekana ya kwamba katika maisha yako unaweza fika mahali mambo yakawa magumu. Hata uka question, ukauliza, je, Mungu yuko wapi? Petro anatusaidia asubuhi hii kujua ya kwamba we serve a living God. We serve a God who is not dead. Wakati Petro alisema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, aliweza kutambua. He declared his belief that Jesus was God himself. Na ikiwa unaamini hivyo, kwa maneno haya ya Petro asubuhi ya leo, na umemkaribisha Yesu katika maisha yako, na huyo Yesu ni Mungu. Kwa hivyo una Mungu katika maisha yako. Na Mungu uliye naye sio Mungu ambaye anaenda safari, ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunajifunza kutoka kwa Petro. Alitambua ya kwamba miungu wanaweza kuwa wengi, lakini kuna Mungu mmoja ambaye yuko hai. Na huyo Mungu aliye hai ndiye aliyemtuma Yesu kuja ulimwenguni. Na kazi Yesu alikuja kufanya ni kazi ya kuokoa. Mwenyewe alisema, nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe pamoja nami tuko katika hiyo category ambayo Yesu alikuja kutafuta. Na asubuhi ya leo tunaweza kusema pamoja na Petro ya kwamba tunamjua Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Na huyo Yesu ndiye mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Yesu akamtazama Petro akasema, with that understanding ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akamwambia, umebarikiwa Simoni mwana wa Yona, kwa sababu si damu na nyama imeweza kukufunulia mambo haya, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia mambo haya. Tunamwona Petro ya kwamba ametambua, amejiweka katika hali ambapo anaweza kutumiwa na Mungu. Anaweza kusema maneno ambayo huenda ikawa hayaamini sana ama anayaamini, lakini mambo yametoka kwa Mungu. Na Yesu anasema kwa sababu ya usemi huo, anasema on this rock, katika mwamba huu, mwamba nao sema, anasema nitajenga kanisa langu na milango ama malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa hilo.
Wapendwa tunapaswa kuelewa ya kwamba tukumbuke ya kwamba the head of the church is Christ, not any human leader. Kiongozi atakuja na titles, kiongozi atakuja na matarajio mengi tofauti, lakini lazima tujue ya kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo. Na ikiwa kichwa cha kanisa ni Kristo, watu wanamuita nani? Watu wanasema yeye ni nani? Na mwisho tujiulize, ikiwa kichwa cha Kristo, cha kanisa ni Kristo, na wewe unasema ni nani? Kristo ni nani kwako? Wapendwa, ni kweli ya kwamba kanisa hili ambalo Kristo alianzisha, kwanza na manabii na kuendelea hadi sasa, kanisa hili limepitia persecution, limepitia mateso mengi. Lakini katika hayo mateso mengi, katika hizo persecutions nyingi, kanisa bado limesimama. Na vivyo hivyo waumini wapendwa, tunaweza kupitia mambo mengi magumu, tunaweza kupitia changamoto nyingi, lakini pamoja na hayo tunajifunza kutoka kwa Peter mambo ambayo Yesu alimwambia ya kwamba on this confession, kwa kutamka hivyo, kwa kudeclare hivyo, anajenga kanisa. Anajenga kanisa on that declaration ya kwamba Christ is the Son of the living God. Kumaanisha kanisa ambalo limejengwa kwa usemi ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ni kanisa ambalo litasimama. Imani ambayo imejengwa kwa usemi ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, imani hiyo itasimama. Ndiyo changamoto zitakuja, zitatoka kulia, kushoto, mbele na nyuma, zitatoka kwa marafiki, zitatoka kwa watu wa kwenu, zitatoka mahali pa kazi. When hardships come, remember that you are founded on this statement that Jesus is the Son of the living God. And if Jesus is the Son of the living God, and you have faith in that Jesus, your faith is a living faith. Bwana asifiwe. Ya kwamba ikiwa Kristo Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na wewe umeweka imani yako katika huyo Kristo, basi imani yako ni imani inayoishi. In other words, ni imani ambayo haiwezi zimwa na hali yoyote ile. Asubuhi kwa English service tulikumbushwa ya kwamba in the midst of the storms, Paulo anaambia kanisa la Wafilipi, mfurahi katika mateso mengi mnayoyapitia. Kwa sababu gani? Our faith is a living faith. Mwandishi wa kitabu cha Proverbs 30, Psalms 30, anasema ya kwamba verse 5, mwisho wa verse 5 anasema ya kwamba weeping may endure for a night, but joy comes with the morning. You could be going through a weeping moment. Unaweza kuwa unapitia hali ya machozi. Unaweza kuwa unapitia hali ambayo ni ngumu. Na kutia moyo mpendwa, ikiwa una imani iliyo hai, ni kwa muda peke yake. Inasema that weeping may endure for a night. Yani wakati wa usiku hauoni chochote. Ni kweli inaweza kuwa ukitazama mbele hauoni kukiwa kuna mwangaza, lakini there is a morning that is coming. Kwa sababu imani yako ni imani iliyo hai, ni imani ambayo katika Mungu aliyo hai. Nataka nikutabirie mpendwa, there is a morning that is coming your way. Kuna asubuhi inakuja katika maisha yako. Kuna asubuhi inakuja katika ndoa yako. Kuna asubuhi inakuja mahali pako pa kazi. Kuna asubuhi inakuja katika safari yako ya kutafuta kazi. You will not be called unemployed forever. It is only a night time. There is a morning that is coming your way. Kuna asubuhi inakuja, na asubuhi hii inaletwa na Mungu. Unajua asubuhi ingekuwa inaletwa na anko yako, angeenda safari, ukabaki katika giza. Ingekuwa inaletwa na governor, wakati governor anawekwa ndani, asubuhi yako haingefika. Ikiwa inaletwa na chama cha
chama chako cha kisiasa wakati kinashindwa, basi asubuhi yako haitafika. But I have good news, asubuhi inaletwa na Mungu aliye hai. Yani akisema asubuhi yako imefika, hakuna giza litakuja tena. Akisema asubuhi yako imefika, haijalishi hadi ulio ndani, your morning is gonna come. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Peter alipeana jibu lililokuwa ni sahihi. God will always win. Ibilisi anaweza onekana kana kwamba ana nguvu, na ni kweli ana nguvu kiasi. Lakini it does not matter what Satan is doing. God will always win. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, amua kuwa on God's side. Kwa sababu ukiwa on God's side, unaweza onekana kwamba you are losing today, but you will eventually be a winner. Bwana Yesu asifiwe. Na Petro alikuwa na jibu sahihi ya kwamba Yesu ni mwana, ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi. Lakini hatujui alikuwa anawaza nini aliposema mambo haya. Lakini nataka nikuulize swali, wewe unaposema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, unaposema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, so what? Nataka nikumbushe ya kwamba wapendwa, that is not all. The Christian faith is a journey. Imani ya Kikristo ni safari. Ni safari ambayo katika safari hiyo lazima tutembee na Yesu. Ni safari ya kuendelea kumjua. Kuna wimbo wa injili ambao unasema, nizidi Yesu kumjua, keni tende. Nizidi Yesu kumjua. Katika safari hii, Christian life is a journey. It is a journey of getting to know Christ. Ni safari ya kutaka kumjua Kristo zaidi. Ni safari ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Na Petro alipo declare ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, alikuwa ameanza hiyo safari. Alikuwa anaenda katika hilo safari, lakini alikuwa hajamjua Yesu sana. Ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume anapoambiwa nenda omba kwa nyumba ya Cornelio, alafu anafikiria na anapolala anaona ndoto kidogo kama vision, na anasema hivi, sisi Wayahudi hatuli. Alikuwa hajamjua Yesu vizuri, alikuwa anaendelea katika safari hiyo. Na sehemu moja ni hii ambayo Yesu ama Mungu anatumia kumweleza ya kwamba sote tuko sawa machoni pa Mungu. Hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Hakuna vyakula vya Wayahudi, hakuna vyakula vya Wayunani. Peter, baada ya kufanya hiyo declaration, anaendelea katika safari ya kumjua Yesu. Na wengi tumefanya declaration ya kwamba tumemjua Yesu. We are on a journey. This journey has two things. We must spend time with Christ on this journey to know him. Lazima tuchukue muda na Kristo. Tutamani nyakati na nafasi ya kuwa na yeye. Tutamani nafasi. No wonder maandiko yanasema kwamba Yesu aliita wanafunzi wake kuwa nao kabla hajawatuma. To be with him, very important. Ili tuweze kutembea na kumjua Yesu. Jamani, si ni kweli ya kwamba hauwezi jua mtu ikiwa hauna muda na yeye? Hauwezi kumwelewa vizuri. Lakini ukikaa na mtu vizuri kwa muda fulani, unaweza kumwelewa na kumfahamu vizuri. So jambo la kwanza ni kwamba ili tumjue vizuri, tumjue zaidi, we need to spend time with him. The question is, how do you use your time? Unatumia vipi muda wako?
Number two, spend time with him. But number two, listen to him. Ili uweze kumjua Yesu vizuri. Pamoja na kuchukua muda na yeye, msikize yeye. Unapomsikiza unajua mambo anayoyapenda, mambo ambayo hayapendi. Unamsikiza kwa njia ya namna gani? Unamsikiza anayoyasema katika neno la Mungu. Through the Bible, when you read the Bible, you hear the voice of Jesus. Unaposoma Biblia unasikia sauti ya Yesu. Unapochukua nafasi kuomba katika maombi, maombi yako graduate to another level of prayer that is beyond a monologue. Monologue ni maombi ya wewe peke yako. Yani unaenda kwa Yesu unamwambia Yesu ninakupenda, ninakushukuru sana, ninakushukuru umenitenda mema bla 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 bla. Umekuwa pamoja na mimi, asante sana. Amen. Umechomoka. Hata Yesu anashangaa. Yule jamaa alikuwa akiomba hapo, hako wapi? Fika katika maisha yako ya maombi when you have a dialogue. A dialogue ni ile katika maombi unaweza kuomba unahisi ya kwamba unasikia sauti ya Mungu. Unaambia Bwana, ninakuhitaji, ninakupenda. Na unaweza kusikia sauti ya Mungu ikisema, ndiyo mwanangu na mimi ninakupenda. Unamwambia Bwana mambo unayoyapitia, unasikia sauti ikikueleza hauko peke yako, niko pamoja na wewe. Yaani unapotoka katika maombi, unajisikia una nguvu kwa sababu you have held a dialogue. Wapendwa, lazima tufike mahali ambapo maombi yetu is not a monologue, but a dialogue. Ya kwamba tunaweza kuongea na Mungu, na tunaweza kupuzi na kusikia sauti ya Mungu nyororo ikija kupitia kwa Roho wake. Na kwa hivyo swali leo ambalo ninakuuliza, who do you say Jesus is? Wewe unasema Yesu ni nani? Na unajua inaweza kuonekana Yesu ni nani kwako. Nataka usiulize swali hili. Yesu ni nani kwangu katika mahusiano yangu? In my relationships. What do my relationships show Jesus is to me? In the way I spend my time. Jinsi ile unatumia muda wako, unaonyesha Yesu ni nani kwako. Jinsi ile unatumia pesa zako, how you use your money, how does it show who Jesus, or rather it shows who Jesus is to you? How you use your energy, jinsi, tafakari tu katika maisha yako, Yesu ni nani kwako. Unaweza kusema kwa mdomo ukasema mambo makubwa, lakini maisha yako yanaonyesha vipi? Mpendwa, kusema ya kwamba Jesus is Lord ni mwanzo peke yake. Lakini unachokifanya, unavyoishi, inaonyesha kama Yesu ni Bwana ama ni Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba when who you say Jesus is has everything to do with who we are and how we are and how we will be. Kile unasema Yesu ni nani kwako? In other words, it defines you. Inaeleza wewe ni nani. It gives you identity. Inakuonyesha kama mwana wa Mungu, mfuasi wa huyo Yesu, the totality of our lives. Yani upamoja wa maisha yetu inaeleza Yesu ni nani kwako. It defines you. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni mwokozi wa maisha yangu, it gives you identity. And number two, it guides our lives. Inaelekeza maisha yako, kwa sababu ukisema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, then unajiambia ninapaswa kuishi maisha yanayoonyesha mimi ni mwana wa Mungu. It guides you. Who Jesus is to you gives you a guide katika maisha yako. Yesu ni nani kwako? Hilo swali jinsi unalijibu linaelekeza, linapeana mwongozo katika maisha yako.
Kwa Petro alipopata ufunuo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, it changed his life for good. Kwa sababu kwa understanding hiyo na statement hiyo, Yesu akasema basi wewe Petro, wewe Petro sasa umebariki. Na kwa statement hiyo umesema, kwa confession hiyo ambayo umesema, sasa kanisa langu ninalijenga, kanisa litakalosimama, kanisa ambalo litadumu milele na milele, kanisa ambalo changamoto zitakapokuja litaendelea kusimama. Nataka nikuulize, umefanya uamuzi huu wa kusema ya kwamba Yesu kwangu ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu kwangu ni Mwokozi, Yesu kwangu ni Bwana? Ikiwa umesema hivyo, umeingia katika safari ya imani, safari ya washindi. In other words, ikiwa utashindwa, usitafute an excuse. Umeikuwa enrolled katika community ya washindi. Bwana asifiwe. Umekuwa enrolled katika kikundi cha washindi. Na kwa hivyo ikiwa utaamua, ikiwa utashindwa, itakuwa ni uamuzi wako pekee yako. Mchana wa leo swali ni hili: utaamua kushindwa ama utaamua kuwa mshindi? Yesu alisema on that confession unapata nguvu za kushinda all the gates of hell, they will not prevail against you. In other words, katika mwendo wako wa imani, the gates of hatred, watu watakaoinuka na kukuchukia, hawatarudisha imani yako chini, kwa sababu you will prevail against them. Watu watakao, the gates of anger, yale malango ya hasira, hayata kuzuilia kuenenda katika njia ya Bwana, because you will prevail against it. Haina janisha hiyo hasira ni ya kweli. Najua kuna watu wengine husema hii hasira, pastor haujui hii hasira ni ya kwetu. Mtu kwetu akifanyiwa jambo kama hili anapitanga na mwingine. Yaani hata ile hasira ya kweli ikiwa itainuka kinyume na wewe, hasira ya kwenu haitakuweza. In other words, my brothers and my sisters, nothing from where we came will prevail against us. Hata maneno yaliyosemwa ulipotoka nyumbani ukija mjini, yakasemwa kwamba tutaona kama katafaulu, katahangaika jinsi baba yake alihangaika, akarudi hapa mikono mitupu. Hata nako katahangaika, katarudi hapa mikono mitupu. Kwa sababu ya imani yako katika Kristo, hautahangaika urudi mikono mitupu, kwa sababu malango hayo na hizo laana za watu wa kwenu, they will not prevail against you, because you have put your faith in a living God. Na amesema ikiwa umeweka imani yake yako katika yeye, hakuna milango ya kuzimu itakayoinuka kinyume na wewe na ikushinde. Yawezekana hata kuna magonjwa yasiyoeleweka. Nilikuwa nikiongea na mpendwa mmoja miaka kidogo iliyopita, na akaniambia, "Pastor, unajua nimetoka tu kwa matango. Matango haya nimetoka ni ya anko yangu. Na yale magonjwa yameumua anko, yaliua anko mkubwa. Kabla ya uwe anko mkubwa ndio yaliua baba yangu. Na kabla ya uwe baba yangu yaliua babu yangu. Na tena kabla ya uwe anko ndugu yangu ninayemfuata." This is a real life story. Yani in other words, akipanga vizuri anaona mahali mwenye, anaona position yake. Yakimalizana na huyu, amebakia tu mtu mmoja. Na sijui kama yanaweza kubadilisha hata mimi nilete mbele ya huyu mtu. Yani
niliona wasiwasi katika uso wa huyu mpendwa, lakini leo nataka ujue hata malango ya magonjwa, that series ya magonjwa inayomaliza watu, wewe si sawa na wao, kwa sababu umeweka imani yako katika Mungu aliye hai. Magonjwa yasiyoeleweka yanayomaliza watu hao hayata prevail kwako wewe, hayata kushinda wewe, kwa sababu umesimama na umesimika imani yako katika Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, the gates of hell will not prevail against my church. Mpendwa, mchana wa leo haupaswi kuishi maisha ya wasiwasi. Kwa sababu gani? You can make Peter's confession. Unaweza kufanya kusema mambo haya ambayo Peter alisema. Kwa sababu gani? These words have power. Yes, Peter aliposema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, it attracted the heavens to him. And when it attracted the heavens to him, it attracted victory. Na ilipo attract victory, Yesu akamwambia, on this confession, no opposition will prevail. Na kumbuka, Yesu hakusema, you will not have opposition. Alisema, no opposition will prevail. Hakusema kwamba, the gates of hell will not try. They will try, but they will fail. Kwa sababu umesimika imani yako katika Mungu aliye hai. Even the gates of corona will not prevail, because our faith is in God, the living God. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka ujiulize swali hili. What do you confess every day? On Peter's confession that Christ is the Son of the living God, victory was attracted his direction. Wengine wetu shida tulionayo ni kwamba our confession is not that Jesus is Lord. Our confession ni kwamba tumemalizika. Hata ukipigiwa simu, mpendwa, mnaendeleaje kule Nairobi? Sema, corona imetumaliza. Sasa ni asubuhi, wewe unadeclare corona imetumaliza. Hata kazi, corona imeenda na kazi zote. Alafu unasema, basi niombe, nenda kutafuta kazi. Sasa wewe umedeclare corona imeenda nazo zote. Hata tukiomba, that confession is powerful and it attracts the power thereof. Bwana asifiwe. Wakati Petro aliposema, you are the Son of the living God, you are the Christ, Yesu akasema, na ngoja confession kama hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu on such a confession, every war you fight, you will be a victor. Jana wa leo nataka nikupe moyo. Confess the power of Christ over your children. Confess the power of Christ over your wife, over your husband. Confess the power of Christ over your job, over your job searching. Confess the power of Christ over the spouse you're looking for. Sasa unasema, pastor, unajua siku hizi vijana wote ni waongo. Unasema, pastor, niombe nipate mchumba. Sasa wewe umedeclare wote ni waongo. Dada, utadanganywa dunia hii. Utazungushwa na uongo, because that lie that you confess has been attracted to you. Bwana asifiwe. Sema, Bwana, ninajua wewe ni mwokozi wa ulimwengu. You are the Son of the living God, and I have put my faith in you. Na kwa sababu nimeweka imani yangu kwako, ninajua kazi yangu iko tayari na ningoja. Bwana, nielekeze nifikie kazi yangu. Ninajua mume wangu ako tayari ananingoja. Nielekeze nikutane naye. Ninajua mke wangu ako tayari ananingoja. Nielekeze nikutane naye. Kwa sababu out of that confession, opposition will come, but it will not prevail. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema siku hizi hata biashara
imeenda yote hata ukifanya unanunua vitu zinashinda tu kwa kioski. Ninakusaidia uweze kujua. Ukisema unanunua vitu zinashinda kwa kioski, I want to assure you zitashinda kwa kioski sana. Kwa sababu wewe umedeclare bwana asefe. Lakini hata zikishinda hizo nyanya ukatupa ukasema ni kama kaibilisi kanipitia hapa jana, lakini hakana uwezo, hakata faulu. Ninaenda kuare tena kesho asubuhi, na zile nyanya nitaleta hata moja haitaoza. You will be surprised. Bwana asifiwe. Yes. Because you serve a living God. A living God is a God who hears. A living God is a God who answers. Ni Mungu anayesikia, na anaposikia anajibu. Analeta ushindi katika maisha yako. Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa basi on that confession victory imekuja. Who do you say Jesus is? Unasema wewe Yesu ni nani? Asubuhi ya leo watu wanasema mwana wa Mungu ni fulani, ni fulani, ni fulani. Lakini wewe unasema yeye ni nani? Ukichunguza maisha yako unasema yeye ni nani? Because kile utasema yeye ndiye ndicho atakachokuwa. Tusimame mbele za Bwana. Nataka nikupe nafasi mchana wa leo kusema Bwana, nataka nikujue, nikufahamu zaidi. Kwa sababu nikikujua na nikujue vizuri kama Peter, ushindi utakuwa sehemu yangu. Acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe umetupa vyote tunavyohitaji uishi katika njia ya utaua. Lakini wakati mwingi Jehova tunakosa kujua wewe ni nani katika maisha yetu. Wengine wetu tunaishi kujua Kristo kulingana na jinsi watu wanamsema, kulingana jinsi ambavyo tulisikia diko na kisema, jinsi tulisikia pastor akisema, jinsi tulisikia mwinjilisti akisema. Jehova, wengine wetu bado hatuja kufahamu. Tusaidie tukujue wewe, kwa sababu kukujua wewe na tukikujua vema jinsi ulivyo Jehova, basi maisha yetu yatakuwa ni maisha ya ushindi. Kwa sababu kwa confession of who truly you are, there is victory. And the gates of hell cannot prevail. For Bwana tusaidie, tujenge, tusimike imani yetu katika kukujua wewe. Help us to spend time with you. Help us to listen to you, that we may know you. So that when we make our declaration of who you are, it will change our life. Tunakupenda na tunakuinua. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.